viongozi wa Kenya, matajiri, jifunzeni kama marehemu Baniani, kijana mdogo 58 years analisha watu kila siku. Watu ni matajiri, wana majumba, wana magari, kazi yao ni ukorofi tu, hawana lolote la gamu wala lolote la mbolea. Na waomba muige huyu ndugu yetu Baniani. Mkubwa sana ambaye amesimamia sana kampuni ya Tororo Cement kule Uganda, soko kubwa la Mega Market kule Docks, ambapo mimi kama plumber ununua vitu kwake sana kwa bei nafuu. Wale ambao wajui, marehemu ana duka kubwa sana kule Docks, inaitwa Mega Market, duka kubwa sana, vitu pale bei mzuri sana kwa sisi plumbers. Tukinunua pale tunabaki na shilingi tunabaki na ndururu yetu hapo juu kuliko hadi za kawaida. Jambo la tatu, ameajiri watu wengi sana katika kampuni zake. Huyu ndugu, huyu marehemu kwa sasa akikuajiri na kazi iishe, anakulipa vizuri, promptly. Lakini matajiri wengine akikufuta hawakulipi. Huyu jamaa kazi ikiisha kwake, anakulipa pesa zako vizuri. Hakuna mfanyikazi wa Mombasa Cement amesema anadai hata ndururu. Mimi kwa nyumba yangu kuna wafanyikazi wawili walikuwa wanafanya Mombasa Cement, waliondoka kule, wamelipwa pesa zao vizuri, wako salama salimini. Mtoto wa dada yangu pia alikuwa accountant pale, aliondoka, alilipwa pesa yake vizuri. Katika kampuni zote Mombasa ama Kenya, kampuni ambayo imelipwa watu wake baada ya kazi ni hiyo peke yake. Kenya basi ilidhulumu watu, Afrika Safari Club bila dhulumu watu, na kampuni zingine zote. Turudi kwa huyu ndugu, kwa kazi alikuwa anasaidia sana watu wa Mombasa, hasa kwa upande wa watu kupata chakula pale Kibarani. Ni ajabu kijana mdogo kama huyu ambaye ni tajiri na miaka 58 ambao nimeisoma kwa magazeti, analisha watu kila siku, tunakula biryani, pilau, juice, anapeana passport, anapeana kadi za vitambulisho. Na hapa kuna watu wametajirika kupindukia, hata ndururu haianguki. Sijui wanaenda misikiti gani, wanaenda kanisa gani ya watu wao. Simi sijui ni wae katika fungu gani. Huyu ndugu Baniani amefanya kazi nzuri sana, lakini Mungu anasema kazi ya Mungu haina makosa. Naye mwanamuziki anaitwa Hassan Bichuka aliimba nyimbo yake kuona mwaka na kumaliza mwaka, hayo ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Viongozi wa Kenya, matajiri, jifunzeni kama marehemu Baniani, kijana mdogo 58 years analisha watu kila siku. Watu ni matajiri, wana majumba, wana magari, kazi yao ni ukorofi tu, hawana lolote la gamu wala lolote la mbolea. Na waomba muige huyu ndugu yetu Baniani. Ingawaje mimi nimefanya kazi na kampuni za Baniani kwa wingi, Baniani ni watu wazuri sana. Waswahili wanasema Baniani mbaya, kiasi yake kizuri. Ukifanya kazi na Baniani, anakufundisha kazi management, unaelewa, unakuwa mwadilifu sana katika kazi zako kila mara. Naomba viongozi na wananchi, najua hamtaiga, lakini kwa lazima muige tabia ya mwenda zake. Mimi naitwa Bonifasi Osoro. Chairman wa Pompunge, wala ambao mnichui. So mimi ningependa kwanza kabisa kupeana pole zangu sienda kwa mwenda saka, ambayo ni tajiri mkubwa Kenya nzima, ambayo alifariki. Kwa hivyo familia, napeana rambirambi zangu, poleni sana. Pia yule tajiri alikuwa ameonyesha example mzuri katika Kenya hii, sababu alikuwa anasaidia wale ambao wanachiweza, wale ambao hawachiwezi, wale ambao hawana unga kwa nyumba, wale ambao hawana chakula. Alikuwa anasaidia aina mbalimbali, alikuwa hana ukabila, alikuwa hajui wewe unaenda kanisa gani, alikuwa hajui wewe unaenda msikiti gani. Yeye bora tu uwakilize wewe mwenyewe, uchukue unga wako, uchukue mkate wako, uchukue soda yako, uende ukunywe na watoto wako. Kwa hivyo mimi napeana asante sana kwa ile kazi ambayo amefanya wakati alikuwa uhai. Na napendekeza wale ambao ni familia ambao wamebaki, pia tunawaomba ile misaada ambayo mwenda saka alikuwa anapeana, chameni, msiachie wa Kenya waanze kutapika. Tunaomba hiyo misaada endelee vile alikuwa ameweka manifesto yake, ama vile alikuwa ameweka mikakati yake katika Kenya hii, kwa sababu
alikuwa ameweka mipango kabambe ambayo ilikuwa inasaidia sana sana wakaaji wa Mombasa, asua wa Changamwe. Walikuwa kila siku asubuhi wanateremka pale chini, wanapata chai yao pale, wanapata sapa yao pale. Kwa hivyo ilikuwa iko na nafuu, kwa sababu Kenya hatuna kazi, vijana wengi hawana kazi. Kwa hivyo ukiwa umesunguka siku nzima town unatafuta kibarua, ukiteremka kiparani pale unakumbuka, ah, kuna Mombasa Cement hapa anatusaidia. Kwa hivyo unachukua juisi unapanda hiyo mlima ukifika Changamwe. Kwa hivyo tunaomba tuendelee kusaidiwa. Pia vile vile alikuwa anasaidia upande wa Masisi, wale ambao walikuwa hawana hapali. Mwandasaka alikuwa na mikakati mizuri sana. Ukiwa na mgonjwa kama umepeleka pale Makadara, ilikuwa pili yako unachukua ngapi, mnalipana nusu kwa nusu. Kwa hivyo ni mipango mizuri alikuwa anasaidia watu ambao hawajiwezi. Sana na bunge. Kwanza acha turudi tuende kwa mada kuhusu mambo ya Mombasa Cement ambaye alikuwa mkombozi wa wakazi wengi, si Changamwe peke yake, hata hasa watu wa bara ndio walikuwa wakisaidika sana. Mwili ukikaa mochari pale, watu wa bara walifaidika. Sisi Mijikenda tunakufa tunasikana usiku na mchana. Kwa hivyo tunashukuru sana Mungu kwa sababu umekuwa msaada kwetu. Yapo mambo ya Mungu hatuwezi kuyapinga, lakini kile naomba ni kwamba tuzidi kuwa na subra na tusilaumu serikali, kwa sababu utaenda hospitali ukosea ile msaada wa Mombasa Cement, labda kwa wakati huu waanze kusema serikali ni mbaya. Hiyo ndio kunaenda, ni mipango ya Mungu. Kulingana na mada, kwa jina kamili najulikana kama Julius Nyorosha. Naanza na mada ya kupiga pole kwa mwenzetu tajiri mkubwa ambaye alikuwa anadulisha Mombasa mzima. Mungu amweke mahali pema peponi. Bali na hayo, ni mtu ambaye amefanya jambo la maana sana. Ukiangalia Kenya mzima hatujawahi pata mtu kama huyo. Tuko na viongozi sehemu za Mombasa ambao wanawakilisha nyadhifa tofauti tofauti kama governor, hajawahi toa chakula kiasi chake. So Mungu amweke hapo hapo. Kwanza kabisa naitwa mtumishi. Natoa chanza. Natoa rambirambi zangu kwa Mombasa Cement, na pia nasema asante kwa kazi yenye alifanya. Wale familia ambao wamebaki, ningependa kuwarai waendelee na hiyo kazi, na pia tuiangalie kulingana na venye chairman amesema. Watu wengi wamesaidiwa na Mombasa Cement sababu ya failure of the government. Hakuna venye mtu anaweza toka nyumbani kwao, iwe ni Kilifi ama atoke Kisumu Western, kuja kukula kibarani. Hakuna mtu alitoka kwao ije akule chakula yenye inakuwa provided na Mombasa Cement. Failure ya serikali kupeana ajira kwa wafanyi, kwa wananchi, ndio inasukuma watu kwenda mali pale. Kwa hivyo serikali inastahili jitahidi kuhakikisha kwamba watu wamepata ajira, mtu alipe nyumba yake na mtu apate ajira, apate kulipa school fee na kulipa nyumba.